ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Ndugu zangu wapenzi na wafuatiliaji wa channel yangu, tumeandalia video zinazohusu siri ya suratu Yasin. Bila shaka ni matumaini yangu kwamba katika video zilizotangulia umefaidika na mmeweza kufanya kazi video kama zile ili ziwasaidie katika maisha yenu. Kwa hivyo video zinazofuata sasa tunazungumzia kuhusu asrar za surati Yasin. Bila shaka kabla ya kuelezea hizi asrar za surati Yasin, ningependa wale wafuatiliaji wa channel yangu waendelee kusubscribe, kushare vile vile na kulike, ili tuongeze faida kubwa katika channel yetu na ipanuke zaidi. Suratu Yasin katika mpangilio wake ni namba 36 na vile vile iko na aya 83. Na Suratu Yasin ina mambo mazuri mengi. Mbali na kwamba ina asrar, iko na maudhui tofauti ambayo kwamba imezungumzwa ndani yake. Utapata kuna tauhid ndani yake, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile kuna visa vya watu watukufu, ile ni mfano kwetu sisi kuigiza visa kama hivyo. Kadhalika kuna kuelezea kuhusu sayari, vile hizi sayari zinapotembea katika anga. Vile vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusu geography ndani ya suratu Yasini. Mbali na kwamba yani kuna mauidha ndani yake, lakini haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea katika surati Yasin ni kwa ajili yetu sisi tufaidike na tuelimike. Lakini kuna mingine ambayo kwamba wengi hawayafahamu yapatikana katika surati Yasin. Kwa hivyo inshallah katika video hizi tutaelezea asrar za surati Yasin na vile wakubwa walivyozifanyia kazi katika maisha yao na namna gani Allah subhanahu wa ta'ala aliweza kuwafanikishia katika maisha yao, kuondoshia matatizo katika maisha yao, kuwafungulia milango ya kheri katika maisha yao. Kwa hivyo naomba wafuatiliaji wangu wa channel yangu kupitia na kuzitizama hizi video na vile vile kuzieneza, ili hizi faida zienee kwa watu wengine na watu wafaidike kwa wengi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tutaanza kuelezea hizi asrar za surati Yasin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. دوغ يانغو متسامعي ومفواتلياجي واسرار كما هذه ذا سوره ياسين، هي ني فيديو nyingine ambayo kwamba nimeikusudia kuelezea siri nyingine ya surah yasin. Kwa hakika hii siri ni kubwa kabisa katika kukidhi haja, na yamefanywa na watukufu na wakubwa katika maulama wetu, na siri zikaonekana, na walillahi alhamdu. Pia unapofanya katika mambo kama haya kwa nia mzuri na kwa utaratibu ambao kwamba unastahiki kufuatwa, basi wallahi utaona asrari zake ndani yake, na utaona vile Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukufungulia milango ya khairi. Utaratibu wenyewe,
si kama ule wa video iliyotangulia, ni utaratibu mwingine ambapo kidogo ni mzito, ni maelezo, kuna nyongeza katika dua kuzisoma na kuzisoma wakati gani. Vile vile inahitaji wakati wa kuweza kusoma Yasini namna hii, na vile vile inahitaji mahali pazuri ambapo kwamba utaweza kusoma na utaweza kusumbuliwa na watu, kwa sababu katika sharti zake ni kwamba uisome suratu Yasin kwa mpangilio kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho inapohitajika, na vile vile bila ya kuingiza maneno yoyote. Kwa hivyo utaratibu wenyewe ni kwamba uisome suratu Yasin mara 35. Uisome suratu Yasin mara 35. Pasi na kuweka maneno ya mtu mwingine yoyote. Pasi na kuweka maneno ya ajnabi ambayo kwamba si Qur'ani. Na unaposoma suratu Yasin, kila unapofikia katika aya inaishia na mubin, unahitaji kusoma dua inayofuata. Yani katika suratu Yasin kuna mubin 7. Kwa hiyo unapofikia mubin unasoma dua hini, kisha unaendelea na kuisomelea suratu Yasin. Kila unapofikia mubin unasoma sura hii dua hini, halafu unaendelea na kisomo chako cha suratu Yasin mpaka umalize sura. Ukimaliza sura hiyo, sasa itakuwa ni mara ya kwanza. Utasoma tena mara ya pili. Ukifikia mubin utasoma dua hii. Vile vile utendelea na kusoma ile suratu Yasin mpaka ufikie mubin, mpaka umalize mubini 7 zote, na kila unapofikia mubin unaisoma dua hii. Halafu utasoma mara ya 3, mara ya 4, mara ya 5, na namna hii mpaka umalize zote mara 35. Ukishamaliza mara 35 unamalizia na dua yako ambayo kwamba ama nia yako uliyokusudia kwa ajili ya kutilia mkazo, na hapo utaona natija zake na siri zake. Dua yenyewe ndio hii. Utasema subhanal mufarriju an kulli mahzun, subhanal mukhallisu an kulli masjun, subhanal munaffisu an kulli madyun, subhanal alimu an kulli maknun, سبحان من جعل خزائنه بين الكاف والنون، سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. كما كوايدا توبيندا بيا كوليزيا تفسيرياك يدعى كما هي إلي أجوي أناتوكي سوما wakifahamu maana yake, iwe ni sahali ya kuweza kujua maana yake. Na vile vile najaribu kuisoma dua kama hii ili ujue zile haraka, pakweka fatha, pakweka dhumma, namna gani ili usije ukasoma makosa. So na tafsiri dua hii sema subhanal mufarriju an kulli mahzun, Mola mtukufu ambaye kwamba ana wafariji wale wenye huzuni na kuondosha zile huzuni zao. Subhanal mukhallisu an kulli masjun, Mola mtukufu ambaye anamtoa yule ambaye kama yeye amefungwa jela ama ana vifungo vya matatizo, mikasa katika maisha yake. Subhanal munaffisu an kulli madyun, Mola mtukufu ambaye hum nafisi hum sahilishia akaweza kulipa madeni yule ambaye kama anadaiwa. Subhanal alimu, Mola mtukufu ambaye kwamba ni mjuzi, an kulli maknun,
kila ambacho kwamba kimefichika Mola anakijua hicho. Subhana man ja'ala khazainahu baina al-kafi wan-nun, Mola ambaye kwamba amejalia khazina zake, mali zake, utajiri wake wote umehifadhika baina al-kafi wan-nun, katika hiyo al-kafi wan-nun, yani ni akitaka tu anasema kun fayakun. Ndio hiyo subhana man idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, Mola akisema, akitaka jambo lolote liwe, huliambiwa kuliambia lile jambo kun, kuwa, fayakun, na jambo lenyewe likawa. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, Mola mtukufu ambaye kwamba katika kabdhi yake ndio amemiliki ufalme wa kila kitu, yani yeye ndio mfalme wa kila kitu katika dunia, viliomo katika ardhi, juu ya ardhi, ndani ya ardhi, viliomo baina ya ardhi na mbingu, viliomo ndani mwa mbingu, vote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilaihi turja'un, na kwake yeye mtakuwa ni wenye kuregeshwa, yani mtarudi kwa ajili ya hisabu, ya kuhesabiwa yale yote ambayo kwamba tumeyafanya, yawe mema ama maovu. Allah tuline na maovu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, Mola mtukufu, Mola wako mwenye izza, amma yasifun, kwa yale maovu ambayo kwamba wanamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, sifa ambazo kwamba ni mbovu, hastahiki kusifia Mwenyezi Mungu, wao wanamsingizia, basi Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka na sifa kama hizo. Wa salamun ala al-mursalin, na amani iwateremkie mitume wote. Walhamdulillahi rabbil alamin, na himdi zote ni za Allah rabbil alamin, mlezi wa viumbe vyote. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu katika hii dunia na katika mbingu kitaangamia, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio ni mwenye kudumu dawama. Hafi Allah subhanahu wa ta'ala, lahul hukmu, yeye ndio mwenye hukumu, mwenye kuhukumu watu siku ya kiyama na kuwapata hisabu zao. Wa ilaihi turjaun, na kwake yeye tutakuwa ni wenye nyinyi wenye kuregeshwa, yani sote tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ndio tafsiri ya dua ya hii ya siri ambayo kwamba nimewaelezea. Kwa kutilia mkazo ni kwamba uhakikishe kwamba unapotaka kuisoma sura kama hii katika zile yani adab, ni uwe na wudhu, uwe umetawadha vizuri, na halafu uwe umelekea kibla, umemlekea Allah subhanahu wa ta'ala, unatia nia yako ambayo kama nia yako yoyote unayokusudia ya khairi, yote nia nzuri ambayo umekusudia unaitia hapo, na uhakikishe kwamba unaposoma hakuna vishawishi vyovyote ambayo kwamba vinaingia katika kufanya mambo haya, na insha Allahu ta'ala utaweza kufaulu na utaona siri ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani mwa sura kama hii. Kwa hivyo haya ndiyo nimekusudia kuelezea katika siri kama hii, na haya yamefanywa vile vile na watukufu na wakubwa, na wakaona natija zake, walillahi alhamdu, wakafanyia kazi. Kwa hivyo na sisi pia hatuna budi, tukitaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutukidhi haja zetu, tufanye haya na utaratibu huu, basi tutaona siri zake na natija zake katika matukufu kama haya. Natumai watazamaji wangu na wafuatiliaji wa video zangu mmeweza kufaidika na hizi siri za surati Yasin. Kwa hivyo inshallah ningependa muzifanyie kazi katika maisha yenu, na mustabikishe na mwone yakini ya kwamba haya ambayo kwamba mnayafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kuwatilia taufika katika maisha yenu, kama vile alivyowatilia taufiki wengine na wakaweza kufaidika katika maisha yao. Kwa hivyo hizi ni silaha, hizi ni ala ambazo kwamba Allah ametupatia, wallahi tusitumie katika maisha yetu. Hatuna kitu chochote kuliko kushikamana na Qur'ani
na kuifanyia kazi Qur'ani na kuweza kuzitumia zile asrari za Qur'ani ili zitufaidi katika maisha yetu. Na haya mabana kama nilivyosema kwamba wameyafanyia kazi na wameona zile asrari zao, na sisi pia vile vile tuendeleze kufanya kazi katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutupa faida na kutuafikia katika maisha yetu. Kwa hivyo usikose kutizama video nyingine ambayo inafuata baada ya hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.